Biamano naende mulgeria so gutoganya naende twira ni rukorwa so mutimo ko tolira daktari kurugaiga asenya gitari ya busungo twate ba leo ni maneno ya wanawake ladies with brains ne rogende to gutosomi gaiga iguru yuma chando cancer ekerogende to gutumanyanga buroiro bumbororo naende it's upon us into na baligeria tunyara ko batugwechoka tumanya na kitoko menya asinse yega daktari wa ritwa cha gete kipindi kwa ta commission ni goro ya stages of cancer akinara gotai first things first ona twigiro ro tumanya nga ine cancer stages cha cancer nchire chiechi. Okay, cancer ntobate from stage 1, okay, stage 2, 3 and 4. Mhm. Yeah, hizo ndio watu narita kira toko kira muroira apimiru nko tebwa ni stage kiali vipimo biri nkoro kile. So here stage 1 2 3 and 4, what happens in stage 1 ndio kanyora kira somuroire 2 the same, 3 the same and 4 the same akora muroira ba goika ba tofauti at some point nanya ba bate cancer. Okay, you according to cells siriti ko rutya pimu nkoro kire percentage ya cancer muroira bwa. All right. Now most yoko nyara stage 1 abaroira mbale ba kuwena kero ba bwa tidi ba ni bwa zuma pema ko kuwena bale. Pia stage 2 some diseases still na muroira ko kuwena. Stage 3 and 4 ko nyara cancer ya spread de ko tia se chili clothes. Yeah. As stage 1 and 2 asemia. Oh, you what a stage 1 cancer. Asemia percentage ki abwate yoko menya. Anywa kubwena what is out of 100%. Okay, abu bade gategeme ekubwate no mubire bu monto nabo narora menye maybe 5 years gwetan bale barabe 10 years. Yeah. Right. Egotegeme no mubire bu monto. Igonga stage 1 and 2 there is a possibility no monto kubwena. That is it. Yeah. Stage 3 and 4 mtu awezi kupona. Okay, pia anaweza pona, hatuwezi sema ati kasi itaua, but kuna ile period, survival period, maybe 5 years ama 7 years. Okay, stage 3 cancer, 20 years, kini kongaine, but inategemea treatment kikuwa nyora. Yeah. Alright, and how do you treat? Okay, cancer. To treat ngotumia therapy yoko chemotherapy kuna surgery na radiotherapy. So eko bati kansa kyomuroira bwate mbale bako kole surgery kwanza bamenya ko ego chemotherapy alafu pia na radiation yu pa koroko go sambereli. Yeah. Alafu mbale ba bara ego chemotherapy na maybe kansa yoke kubwati. Mostly each cancer njira ko jara yi kwende yote yond imegrow ama tumor. Imegrow kwa mwili so lazima itolewe ama anapata chemotherapy kwanza ni anafanywa surgery. Ama anatolewa hiyo tumor kwa mwili ama nyako kwa kwa malio. Radiation, wako ni about radiation usambiri wa kulia. How far era iro muntu kutakuwa na shida kuchomelea mtu na ngozi? Do you even do it? Okay, si ati ni kitu tu ni raise zinaekwa mahali mgonjwa kuna hiyo ugonjwa, unaona? Si ati ni kuchomelea wanatumia moto ama nini. Okay. Na mashini mako be kuangalia CT scan lakini na wate chirezi chae. Chiko be kwa somo roire ase are affected. Tote bonye na senda hizo race chiko mulika gadi asendo kana chiko rwali. Nyo muroire kawate kansa yomo tu. Chiko be ku specific gadi asomo tu no chiko tumbati. Pia ne wate side effects chae okorosani. I was caring about side effects cha radiation. What whatever the treatment ya cancer is radiation, chemotherapy na surgery. Kusibions at the same time. Mmoro ina kurubions at the same time. Ah, akokora. Okay, you step by step to kora kima at the same time. Na boko kora kora ya mko mnyo kwende. Bia mano sana daktari mwanchi mulegerele ya tore nyakitali ya busongo. Tore no mnyakitali yo ito gendete watosomia mangi gro yumo chando o cancer. Cancer is not a dead sentence. Iki kero kutura manyabo. Iki ntoto kore no kwa nyakitali kira chingaki na kukoro uwe check up all the time. Kia garabu na mention kurulitangani cancer na bo vuta nyemanyabu ya usinera sumu virogo. Until ogende orengwe. Tuanyolira mangana a treatment. Aba ntu kutendi vale kuwavua. Neba malaria yali monto abantu mbawete igoro yebesa
utaenda hata bunga na hata 500 so watu wanaogopa sana maneno na how expensive is treating cancer so that you much really have very careful kiagara ntokumanyanga is it very expensive is it affordable how expensive is treating cancer okay cancer is affordable mm-hmm. at least this crazy ingo tumia wale kadi ya NHIF akaronya bwata na ndere up to date kugaramia kirege ntoma babu ao mpaka okole wana abantu babwate mechando bali ba tadi kunya arago afu pata bwati kadi yo okay jo ko yara majo gandi gale expensive bono month kali ya majo ko kunya rubere bwachira ale ateke rubate kadi ya NHIF okay ta kugaramia kila kitu All right, mbio mbano sana daktari, ntutaka kumanya umuruire o cancer. Na abu wate special diet, arabe kunga wana karo orwalete this one, this is what you should be eating. Umayetana ya karatu orwalete nkari, kwenye umuruire mungajire ine soda umuruire. So we don't know ngaki about cancer cases. How is their diet? Usina wabaku ulibuna mundundu wensi. Okay, na bado tukora kora galabu na mtu ndevo nsi, but then tajitoa kwa na about health habits. Wana anafaa ku avoid this processed meal. Like kwa nyenye nusu siku kora hira tigaji nusu siku etinga, budi nusu hira ororo chini ni ali kawaida, nyama hiyo atabidi avoid soda hizi vitu zenye ziko processed, mtipa te chemicals sio changia sovereire kwa cancer. So hizo ana ku avoid kitu kingine ni pombe tokorua liko kokonywa maruko somo ya sigara na mangana usene sigara bado uweze kunywa sigara at the same time ukitibiwa pia mna sana daktari so gandreta ko to shedded light igoro yo machando cancer by the way to kuna kuyunga cancer antumbali ko ranga it's a reality antuba kanga ibine bintu baka somo ko rwa sibitabo usimuntu tabwa tyo moiri obwa that problem tago cha kumanya ikiagara tuwa cha busongo hospital tonyo arana daktari atatabi amangi igoro yo machando cancer nechi nyinge chikoba na chituwa takubwa traditions ya sobwa mo tumanyanga because management treatment is almost the same yeah Omo ndara takagocha Busongo Hospital. Tabo ati card ya NHIF because we are about to card ya NHIF. Ngakimwa konya this patient doctor. Okay, e card pia tunaangalia uwezo wa mgonjwa. Kama mgonjwa hana mtoko mwira ni ngati asinyi cha tabo ati best chukuru alivyoroje. Yeah. So pia tunajaribu tu kuwasaidia. Kwa shida si ya mtu mmoja. Caregivers mbaro raba bako renda baroira baba bamenyete na barabwa because caregiver to me nchengo ranga na rumu ruire mono ko wana no yo rumu ruire how do you make sure nga a caregiver ko bale chonjo ko bale on point so that about the position yo ko era yo muruiro yo nakona ko momo yo because it's not something so easy of course it's not easy but pia inategemea kia give us mbale ba wika se in a point wana lose hope na mgonjwa unaona but unajaribu kuongelesha unakuwa encourage because hata yeye siku moja atajipata kwa hiyo shida anafaa kushughulikia huyo mgonjwa so we counsel them yeah daktari timenye tinga aiga story aye nyumbe wana story wana what happens here nursing station Okay, ini nursing station but kuna rooms zingine mali watu watengenezea dawa na pia hapa mali tumeketi na to kolegi hapa roere jipaka ende to kunyora treatment na bona nyora murere condition ya change ona ile toko ba tuna observe wagonjwa na kibaka ende as they are continuing their treatment oh so some of them are here yeah Nobody giga buna inpatient. Mostly ni outpatient tunakuwa nao lakini wale wako kwa ward murwele lazima ave stable umanya kwa wale iliyogo toko tokurwele murwele toko mbwa murwele chemotherapy na ile condition yake ile bodi. Yebona. I hear cancer is very painful. Lakini bona tumanye tibija montago nga nendoro so it's very painful tumanye ti up to what extent? How painful is cancer? Ose nechi story to ko yuti. Okay, cancer na kitawata cancer okay kuna maumivu wagonjwa wanapitia. Kuna that pain. So na kio kwenye mostly hapo ile bago tumia. Ai kwende ama yogo punguza pain.
Hiyo pain huwa tunatumia morphine, kuna tablets zingine. So kupunguza hiyo maumivu, si ati hawana maumivu, wako nayo ku pain na goku manyo murele na abwate. Bila analia. Na nabora anyoro murele na ro oli in pain, lakini anavumilia na roche. Aburira bega bagutwara muchando kansa. Is it osani nyare kana naenda tuare other conditions. Cancer nere the other conditions sama ruira ndi naende. Naende itsakobanga nerete which maruire kiaya for example. Kana boko yoro murera bwate kansa at the same time abwate hypertension. Kidney failure, high blood pressure, hizo zote ziko kwa mwili yake. So cancer na vyako leta, these are the conditions. Tati ya koleta. Na vyako nyonu mwereza wate other condition, on top of that, wate cancer, no road. Yeah. All right. Out of this field, tumetukwa wele for how long in this nursing station, Rusongo Hospital, say elsewhere, sikuwa lenge before Tarahacha, for how long wako tutuza siyao? Ya cancer. Ya cancer kudumia wagonjwa wa cancer. Tinda kora mwaka. Yeah. Right. For that period. Yeah. Na bayala kwa neri tukelimo because you will have that experience. Renja na ajira, I already have so many experiences with you. So ngikeli kwa learned from this patients kelirochenga in this career. Mutukana na bedra ngo chokoro mwaka. This is what I've learned about cancer patients. Okay, cancer patient in tana rolire. Wasena asomire. This patient, they need our help. Yes. Financially, socially, pia at least tunawasaidia si tunawaacha tu. Noroje. We carry their burden. We should empathize with them. Kwa sababu kuna mengi wanapitia. Ile mtu aweze kukuambia. And the same time kile unafanyia mwenzako hawezi jua ni wewe ndio utapata hiyo shida ama rafiki yako, jirani yako nini. So you do them the best, unaona? Ile anyata ukitaka ukipata hiyo shida, they expect pia ufanyiwe hivyo. All right. That's the thank you. You can experience it here so that you preach to the rest. Machukule na inchi experience na nyolotri nkilinga cancer nero roro. What we need to do, no weso keto endatore ngwe on time. So that yuma nyekane, are you in stage 1, 2? O nyara kwa kukonyeka on time. Nyoko orangega usongo, inchubo soko hospital. O shugulikeru wa sinyekitari endeonsi, alia so orange. Tetukulira wasibona, asante sana daktari. Hai, sisi ni wamono, ndimbia manasu usanga na intu. Mwanchumuligerilia, tetukulira wasibono, asumurubulio, wobo chenu waito. Erotuwe so miria mange, iguro ye condition ya cancer, na kiego cha, na kiego tangwa, na sibalibu ikireko ya nyora, na kibako ye manage, egere basukiria matuko. Wikachinga kichinde naende, tuwalengere producer ne, krokomose, Avila na wawalege kabisa Joshua Uta. Na shukuru sana. Watu walenga sinyagitali ya Usungo Hospital. Nchini wangurukwa Sara Nyarangi. Untita.